It is estimated that over 50,000 residents of Nyeri North District are facing starvation due to scarcity of food and water. The most affected are the old and children below 10 years. Activist Mary Wambui, accompanied by Red Cross officials, were in Kieni to assess the situation. Most of the schools in Kieni are not under the food school feeding program. Tunauliza serikali itusaidie kuweka hii mashule katika feeding program ili watoto wawe na matumaini ya chakula katika shule na wawe na matumaini ya chakula nyumbani. Hatuwezi kupata chakula ya kutosha kila mtu, lakini tutapata hiyo kidogo tutapata. Tutasema hongera kwa Mungu, siku ingine tutarudi. Their faces tell it all. They say they have not seen rainfall for the last 2 years now. And here Mary Wambui reminded the government of its pledge to give farmers fertilizer and farm inputs. Hata sisi tunataka fertilizer ya kupanda, si ndio? Tunataka hata sisi tupatiwe kwa sababu sisi ni wana Kenya. Na ni lazima tupatiwe ile vitu inapatiwa wale wa Kenya wengine. Wambui also called on Kenyans to uphold peace. Nataka tuwaambie ndugu zetu wale wako upande ile wa IDP warudi kwao wakalime na wakae kama vile sisi tunakaa manyumbani. Hatuwezi lala vizuri tukijua mmoja wetu ako na tabu. Steven Dumbi, Citizen TV. Hey, how do you get up there?